Assalamu alaikum wa rahmatullahi khairi wa barakatuh. Bwana Ahmedi, hili ndio shamba la pilipili. Amekuja kulicheki bombani. Na hii pilipili ambayo inatakiwa kuchumwa Januari wa pili, kuanzia wa kwanza mpaka wa pili. Na hii dalili yake ya kuonesha kwamba ni chachu ya kwanza, ni maua ambayo yametoka ambayo yanatarajiwa ichumwe. Na kuna mingine ambayo tayari imeshakuwa na pilipili. Kama huu unaoona hapa ni bado tu kuchanganya pili, lakini tayari hapa haziwezi kurudi nyuma kwa sababu tayari zishafunga. Na hili ni shamba zima la hekari sita liko namna hii. Kwa udhibitisho kamili, hakuna network ningeweza kulipima, ni network hakuna. Na hapa bwana unaoona pale ndio mhusika mwenye shamba, wote wawili kitu na mwanae. Kwa hiyo shamba hili naendelea kulifanyia utafiti. Hichi ni kipande cha awamu ya kwanza, siwezi kurekodi kipande shamba zima sababu ni kubwa. Na kila hatua ya mti kuna mti, kila hatua ya mti kuna mti. Mita mzee, huu mti wako umepanda umeachana mita ngapi hapa? Hapo ni mita 10. Kutoka hapa kwenye mti mpaka kwenye mti ni mita 1.2. Njoo upime tu, wala kwa hatua una mti kwa unapata hatua ya. Yani kutoka kwenye mti hadi mti na hadi mti shina hadi shina. Anzia hapo. Anzia hapa. Hapo. Hapo kuja hii. Huo ni mstari hadi mstari. Sasa tukue mche, mche hadi mche. Mche hadi. Kwa mfano hivi mche hadi mche hapa. Hii hatua moja